Sasa ilianza saa 6 na nusu ambayo wezi walikuja. Wakatupata sisi kama security, wakatuharasi, wakatushika, wakatufunga. Hapo sasa ndo walikuja. Wakatuseparate mmoja wetu kwa mfuga lindetu wako. Kuja kuita mmoja wetu wakuja wafungule. Hapo sasa ndo wenzetu walikuja wakashikwa. So sisi wote tukakuja tukafungwa na tukaharasiwa. Sauti ya mwisho nisikia kiita mazai, nisikia pa kupinduka. Kakuta wanaume kama 15 wako wamenizingira, wengine wamenichanganya simu, wengine wamepiga chai. Wananiuliza wengine wako wapi. Mimi hata si nikashindwa nikuongea nikamwambia umelala. Kanichukua kaniangusha hapo alikuwa amelala mbele zangu. Kanifunga, kaniambia ninyamaze. Nataka kutua. Walibeba vitu kadhaa, sumari, mabati na barbed wire. Sisi ilianza saa 6 na nusu ambayo wezi walikuja. Wakatupata sisi kama security, wakatuharasi, wakatushika, wakatufunga. Hapo sasa ndo walikuja. Wakatuseparate mmoja wetu kwa mfuga lindetu wako. Kuja kuita mmoja wetu wakuja wafungule. Hapo sasa ndo wenzetu walikuja wakashikwa. So sisi wote tukakuja tukafungwa na tukaharasiwa. Okay, watu walikuwa wengi, walikuwa watu karibu 50. Ambao walikuwa wamebeba silaha tofauti tofauti kama chuma, kisu, panga. Wengine pia walikuwa wamebeba hadi nyundo. Imekuwa tumepoteza mmoja wetu ambaye alikuwa anafanya hapa kazi ambaye aligongwa na akauawa. Hatuwezi sema imekuwa delayed kwa sababu uchunguzi imeendelea ikifanyika na tunatumai wote watakashikwa. Sasa hiyo siku tulifanya kazi kutoka 6 mpaka saa 5 ya usiku na nusu. Tukafunga. Kasema wacha tuende tulale, tumechoka. Na tukajifungia ndani. Brazangu akasema wacha aoge ndio alale. Nikamwambia sitaoga. Saa akiwa mbavu, Machai alimuita. Aliitika, nikamwambia unaitwa na Machai. Kasema wacha amalize kuoga ndio afungue, njue Machai anasema nini. Alimaliza kuoga na kavaa nguo, kaweka chai kwa kikombe, akaenda kufungua mlango giti, kachukua funguo. Mimi nimeketi pale na mimi nakunywa chai. Sauti ya mwisho nisikia kiita mazai, nisikia pa kupinduka. Kakuta wanaume kama 15 wako wamenizingira, wengine wamenichanganya simu, wengine wamepiga chai. Wananiuliza wengine wako wapi. Mimi hata si nikashindwa nikuongea nikamwambia umelala. Kanichukua kanifunga. Kaniangusha hapo alikuwa amelala mbele zangu. Kanifunga, kaniambia ninyamaze. Nataka kutua. Brazangu aliamuka. Metupa pamu. Sasa alianza kupiga nduru. Na anaamuka akitupa mateke. Nikamuita nyamaze. Sababu nikuwa ananiambia mnimuambia nyamaze wama wamamalizia. Nikimuita hata asiki. Nimusika miguu. Hata mimi ananikanyanga anjui. Ndiyo kugongwa ile alikuwa amegongwa na chuma. Yule alimkanyanga tena wakamwangusha chini. Lakini aliamuka tena na akakimbia kimbia akashunguka stinga na hapo nyuma
ndio alienda wakamshika tena na wakamzima na kanyamaza. Sisi walitufunga na wakatutupa kwa sofa. Kutoka hapo alinyamaza, sijui alijiweka wapi. Ukasikia gari wakamaliza kazi yao. Sehemu moja akajifungua akatufungua. Tukimbia alipo sasa tukaita huyu mama Janet kwake. Lakini kwanza tulitafuta tafuta huyo mlalangu hapa ndani akakosekana. Tulitoka. Lakini tumekaa Dundundi na Janet ndio tulimtafuta tukampata wamemtupa. Na wamemuua. Mchungu. Wakati tulitoka unu walimepeba mapati, sengenge. Hata singinu waliacha huku nje. Gari kasinu nikubeba. Kibaputu hiyo. Mchuma ama muti dafu ulikuwa na miti kubwa. Na nyundo. Walikuwa mesika hata nyundo. Waliingia kwa mguu kwanza. Roli ilikunja pandai. Tulisikia roli ikiingia tukiwa kwa choza. Hatu wakiwa metupungia huku. Wezu wajua sababu walikuwa mejibunika. Na wakua nataka uangalie. Sasa, wakati walisema mtu wakiinua kisu atakongwa. Jua, jua nama tu. Walikuwa nataka kutuwa wote lakini una baadhi yao walikata. Sema hapana. Wezu huwa watu wamenyamasa. Huwa na piga kele ndio tutaua. Kwa majina naitwa Regina Wanjiko. Mi die bibi ya mwenye aliaga. Mimi information nilipata masaa ya saa nane. Ndio nilipigua nikaambiwa umeongea na bwanako. Nikasema nimejaribu kumtafuta asubuhi. Nilikuwa najua akienda lunch yeye huwa anatupigia simu. Anatuuliza tumelala aje. Obvious in the morning naamka natuma message WhatsApp. Akiona ana reply but during the day atapiga. Then jioni saa moja akienda kukula. Ndiyo alikuwa pia natupigia. Then before tulale ama yeye mwenyewe akienda kulala nampigia ama ananipigia. Yeye ndiye alikuwa breadwinner wa familia yetu. Mimi sikuwa nimeanza kazi juu niliacha kazi after kujifungua huyu mtoto. Ile kitu yenye ningetaka ni haki itendeke kwa bwanangu. Hakuwa na ubaya na mtu yeyote. Hakuna mtu yeyote alikuwa na dhulumu. Yeye alikuwa anafanya kazi yake na alikuwa mtu mwenye alikuwa na roho safi. Hata kila mtu anajua hivyo, hata mahali penye mwenyewe anaishi. Ile kitu yenye ningetaka ni hiyo haki itendeke. Tumefika police station, wanasema wanaendelea bado na uchunguzi. Kuna wakadhaa wenye wameshika, hope watatoa the rest of them. Tunafuatilia tu as we prepare for the burial. Hii mambo yote ilifanyika, wenye walifanya hivyo wanafaa wachukuliwe hatia ndio wasiende kwa mahali kwingine wafanye the same thing. Kama saa hii niko na watoto watatu wanataka kukula, kuvaa, nyumba ni rent, hata kama mambo nyumbani ilikuwa inaendelea but unajua for the time being tumekuwa kwa rent bado hata nyumbani hatujamaliza nyumba. So maisha imerudi chini. Sijui nitaanza aje after all this. Hawa watoto wanataka next term wanahitaji school fees. Nyumba inataka rent, wamenirudisha nyuma mahali mbali sana. Kulikuwa na wizi on the night na morning na kuamkia 26th of July. Na wizi ilifanyika na watu walikuwa wengi sana, wakafamia kambuni, wakapora mali, wakapora equipment na tools, na vitu za ofisi na za kitchen, wakaumiza wafanyikazi na wakazibeba na wakaenda. Tukijaribu kuestimate hiyo nini uvunjaji wa kampuni na zile mali walichukua. Tunaweza sema ni about 5 million. Lakini bado tunaendelea kuchukua data ya zile vitu waliharibu na kuchukua. Hii area kunanga police post karibu. Kwa hivyo ingekuwa mzuri kama kungekuwa na police post karibu. Na pia wakuange wanapiga patrol usiku. Ndiyo wakikutana na kikundi kikubwa kama hao watu walipo hapa, wanaweza pia kuwashika ama kuwaonji ni nini nia yao. Kwa sababu inasemekana watu walikuwa wengi sana, walikuwa more than 40.
Ni mzuri serikali waharakisha kwa sababu kuna maisha ilipotea na pia wafanyikazi sahi wako na uoga mingi sana. Walibeba vitu kadhaa, sumari, mabati na barbed wire. Gari ilikuwa nje kwa sababu tulimaliza tukafungwa. Naomba usalama, usalama huko ni kama iko chini kabisa. Naomba usalama, askari at least wakuwa anapiga patrol usiku. On my side naweza sema watu walikuwa around 40. Government na kampuni simamie familia yake na imsaidie kwa sababu alikuwa akiwa on duty. Hii area tunaomba usalama. Askari wapige patrol sana, mostly kuanzia saa 3 ya usiku mpaka asubuhi. Kwa majina naitwa Erin Wangari Njero. Mimi ni dadake mkubwa Dominic aliyehaga. Dominic aliaga kwa njia ya kuvamiwa na wakora, akagongwa mpaka akaisha. Alikuwa ndani ya kamboni, aliitwa na watchman akienda kufungua mlango hapo tu ndio walimvamia. Na maisha sema security si mzuri sababu sasa. Si unaona hii kitendo imetendeka ni kibaya. Mimi nasema haki ya ndugu yangu ipatikane. Kutoka saa hii tunaprepea mazisi yake haki ionekane. Na hata kwa sababu ameacha mbimbi na watoto. Afanyiwe justice. Kampuni imkombeseti ili watoto wake wasitaabike sana.